creare hoje. Kwa majina naitwa Susan Kangai Zakaria na mtoto mwenyewe anaitwa Brian Munene, mamake anaitwa Pamela na ni mimi nakaanga na yeye. Brian ni mjukuu wangu na ni mimi nakaanga na yeye. Brian Munene alikuwa mzima wakati alizaliwa, lakini akifika kiango kia miaka hivi tano, miaka tano, ndio alikatwa mkono. Na alikatiwa kwa neighbor, wakiwa na rafiki yake alikuwa anaitwa Trevor. Mwaka wa, tulikuwa tunachagua na lini? Mwaka wa 2017 wakati ilikuwa wakati wa kuchaguana. Hiyo siku alikatwa ilikuwa siku ya kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8 2017. Ndio tuliondoka tukaenda kupiga kura tukawaacha nyumbani. Ndio tulisikia kitu hiyo ya kusangasha ati Brian amekatwa mkono. Mimi hata nilikuja kuitwa uko kwa nini? Kwa kituo ndio nikaambiwa na watoto Brian amekatwa mkono. Mimi nilikuwa nadhani ni walikuwa wanapishana na mtoto mwingine. Ndio saa walinielezea vizuri wakaniambia hapana, sikukatwa kwa panga, alikatwa na machini ya subcutter yenye inakatakatia ng'ombe nyasi. Sasa wakati nilikuwa natoka huko anko wake wawili watatu ndio walienda kumtoa hapo kwa nini kwa subcutter. Wakakuta hakuna mtu. Kale kajana walikuwa naye ndiko nilisikia kama acha hapo kakiwa kamezima hiyo stima, kakaacha Brian hapo kakatoroka. Sasa Brian akaachwa hapo. Hao wengine hao wengine watoto wao wa brother zake na au cousins wake ndio walikuja wakipiga nuru wakisema oi Brian amekatwa, Brian amekatwa. Wakaulizwa na anko zake ni nani amemkata, wakampeleka mpaka hapo kwa subcutter. Sasa ndipo walienda wakaanza kujaribu vyenye watatoa Brian hiyo mkono juu alikuwa amekatwa mpaka akafurutwa akafika kiango kama hii. Alikuwa na long sleeve t-shirt, alikuwa amehang mpaka alikuwa karibu kufutwa kabisa mpaka hapa. Kwa mbati mzuri ndio walikuta ako kafulana ako kengine, kajana ako kengine kamesa sima hiyo stima. Sasa ndio anko wake akaenda akamtoa. Sasa wakiangalia hawakuona mtu mwenye hiyo mboma. Sasa ndio walirundi wakanja wakakunja wakapeleka mtoto hospitali. Mi nikikunja nilikuta wameshaenda hospitali. Mi nikienda nikakuta wameenda Chogoria. Huko ndiko alitibiwa. Aliingizwa huko hospitali, akiingia huko hospitali alipelekwa direct kwa theater. Huko theater. Lakini akapelekwa huko theater. Alikaa kwa munda wa kama siku tatu hivi bila kujua kwenye eko. Lakini walikuwa na mamake huko hospitalini na hakuwa anajua mahali eko. Mamake alikuwa analia usiku na mchana akiona kama mtoto amebariki. Sasa ndio siku ya ine ndio aliona huyo mtoto huyo Brian ameanza kuangalia, akamuuliza mam, kwani wapi mkono wangu mwingine? Naona ni moja, hii moja ilienda wapi? Mama akamuuliza
Kwani au kunjua ulikatwa na wakati mlikuwa mna pati katakatia mbusi nyasi mkiwa na trefa? Ndio sasa alikumbuka. Hiyo hata mpaka wa leo Brian ya kuangi kamili aongeangi vizuri njuu ya hiyo nini alipata mshuko ya hiyo vyenye alifanyiwa tu. Lakini sasa ndio sasa akikaa kwa wakati alitoka hospitali alikaa kwa munda wa mwezi moja hapa nyumbani, mkono ukapona, akaenda shule. Akienda shule akuwa anajua kuandika. Mwalimu mwenye wa hiyo darasa ndio alianza kumfunza kuandika na the left hand, na kazoea mpaka wa leo ndio hii anajua kuandika vizuri sana na hii mkono wa left. Nakaanga na yeye njuu mamake aliolewa. Mamake aliolewa lakini anamsaidia na chenye anapata. Lakini si anjaolewa mahali peko na mali. Lakini tu anatuletea kitu ambayo anapata. Na ni mimi nashughulika na yeye kitu ya kula cha kufaa. Hata shule kenye napata ndicho nampelekea shule, na lakini kwa wingi anakaanga akifukuzwa juu ya school fees. Mimi ni fundi wa nguo na fanyanga repair, lakini nikipata customer analeta material mimi nakata nguo na mshonea na inakuwa sawa. Hata kuna wakati nilikuwa tuna shona huku kwa MP Pato tukiwa tulikuwa tunashonea watoto wa shule ile nini inaitwa Farisa watoto uniform, ndio hiyo kundi ya MP Pato ndio alikuwa ananisaidia nayo. Tulikuwa kundi tulikuwa tunashonea huko kwa ofisi yake. School fees mi kitu kidogo chenye napata kwa hiyo kazi yangu ndio nawatolea huko shule. Lakini mmoja huyo eko Kidato Secondary anasaidiwa na sister, na lakini hiyo hii siku hii tamu njuu hiyo shule ilikuwa imeanguka sana. Mimbi ndio sister walikasirika akawaambia hawatamlipia. Sasa ndio najiuliza, je, nitatoa pesa wapi za kumlipia hiyo fee yote? Sister wa Marimba Catholic ni wao wanamsaidia, na sasa yuko form 3. Wa form 1 anasomea Kadhigiririni Secondary, na yeye anaitwa Castor Mugendi, na hii tamu anjaenda shule njuu alienda kufungua hivi wakaambiwa nyumbani njuu sikupata pesa za kumlipia. Hao wanjukuu wangu nikiwapeleka wakifungua hivi shule njuu nimewapatia pesa wanakaa wanaenda mala wanafukuzwa wanakaanga wakifukuzwa njuu ya pesa. Sasa ni shinda ya viatu inanikataza nifike huko shule. Nikiambia watoto enda mwambie mwalimu wao mbandu wanafukuzwa. Hii tamu hawakusoma njuu ya pesa, walienda the first siku ya kwanza, wiki ya kwanza wakati walifukuzwa wakaenda kunyemelea, wakienda
wakaambiwa nendeni ukiwa hamna pesa, wakarudi nyumbani. Pia Brian hakuweza kuenda shule, njua alienda akafukuzwa. Akifukuzwa yeye nikamwambia wacha tu tutafute pesa kupiga kagoto tuone ama tutapata za kulipa shule. Ndio sasa anaendanga anapata mawe anakuja nayo anapiga, akichoka mimi namsaidia wakati sina kazi tunaendelea kupiga. Ikipata kiasi ama tukipata customer tunauza, na sio lazima inunuliwe imijetele wakati wa watoto wamefukuzwa. Sasa wanaweza kaa mpaka hiyo kakoto inunuliwe ndio nipate nipeleke shule. Brian usaidizi na naona anatakiwa ni kuna ka nini kamkono alipewa, lakini yako anasikianga kakiwa kazito. Ukiwa anaweza pata ka Kenya anaweza kufanya kazi nayo, hiyo ni mzito yako nayo bando, lakini hiyo haimsaidii njuu ni mzito. Na leanga wajukuu wa saba, na ile shinda napata ni kuwa wakiwa shule sipati mtu wa kunichotea maji, isipokuwa nione njilani nimwambie aenda unichotee maji uniletee kwa kupenda kwako. Na wao hawana uchoyo, wananisaidia. Na wakati wanakuanga na wanakuwa shule, mimi ndio napata tabu ya maji. Sitapata maji ya kufua nguo, ya kuoga. Mpaka wakati ule watatoka shule saa 10. Mwenye angeataka kutusaidia familia ya Susan Kangai anaweza saidia, anaweza tumia namba ya 07 48 40 55 76. Hiyo ndio namba yangu 07 48 40 55 76. Kwa majina naitwa Moses Kimathi, na mimi ni mkaaji wa hii area, ni almost neighbor wa kina Brian. Na nimeona ile challenges amepitia tangu hiyo 2017. Na juu nilikuwa naomba wale watu wa mapenzi mazuri tu waweze kumsaidia, kwa sababu wale viongozi tuliowachagua 2013 Mungu amewasaidia bando wamerudi tena waweze kumsaidia, juu tulikuwa tunaenda kuwachagua wao. Ilikuwa ni kama August 8 wakati tulikuwa tunaenda kuchaguana, wazazi wote tukatoka wakaacha watoto nyumbani. So ndo walienda kukatia mbuzi nyazi, alafu akajipata amekatwa mkono. Tulikuwa tunaenda kuchagua viongozi walipita 2013 na ndio hao tumewarudisha 2017. Kwa hivyo nawaomba tu viongozi muweze kuingilia hii maisha ya Brian kati, mumshughulikie tu. Mimi kwa majina naitwa Faris Kitonga Mdhabu. Mimi ni msaliwa wa area hii. Huyu madamu Kangai tumekaa naye pamoja kama mjirani, na kulingana na ile sida niliona amekaa naye ni mingi sana kwa muda mrefu. Yeye ni mlemavu, yeye ako na familia mingi sana hapa, analea ako na watoto kama 7 hivi. Pia hiyo watoto wote si wake, pia ni kuna sister yake pia alikuwa mlemavu kama yeye. Yeye ndiye aliacha watoto wachaze hapa. Sasa yeye Kangai ndiye anashughulika na vile hiyo watoto wanaweza kula, wanaweza kunywa, shule wanataka kusoma, yeye ndiye anajua vile watasoma. Wewe mambo yote ni yake, hata kula ni sida. Maji akuagi na hapa kwa mboma, maji inaenda kutoto about 2 km kutoka hapa. Na hiyo sida yote ni Kangai anabeba. Na mwenye anabeba hii sida stilo yeye ni disability, kujisaidia ni ngumu. Hata anatumia salani ya kushona nguo na mkono, na hata huku hakuna biashara ambayo anaweza kupata pesa kila siku ya kufidi family naye. Sasa mimi naomba tu hii serikali yetu tumesagua Rais William Ruto. Kwa hivyo viongozi waangalie sana huko masinani, waone vile watu wako na zinda, na hao watu ndio wanaomba wanafaa wawe wakisaidiwa. Sasa mimi naona kuna mtoto ako hapa. Huyu mtoto aliyekatwa mkono mmoja
about 2017. Alienda pa wanjirani tu na mtoto mwingine wakaenda wakacheza na mazini ya kukatakatia ng'ombe nyasi akakatiwa mkono hapo. Na hii mtoto akionekana ni mtoto kibabo sana anaweza kusoma sababu ako na talent mingi sana kwa akili yake kulingana vile anaonekana. Mimi mtoto nilionaomba serikali angalie imboma sana inataka kusaidiwa kwa vyovyote. Mwenye angeataka kutusaidia familia ya Susan Kangai anaweza saidia anaweza tumia namba ya 07 48 40 55 76. Hiyo ndio namba yangu 07 48 40 55 76.